Jamvi Studio inawaletea أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال المعبود في كل زمان مدبر الأكوان وخالق الإنس والجان أحمده على ما من به من الإيمان وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الرحمن وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالقرآن صلاة دائمة على مر العصور والعصيان أما بعد فيا أيها الإخوة الكرام أولاً أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فإن التقوى أصل على كل شيء وأساس على كل خير فتزاودوا فإن خير الزاد التقوى ويقول سبحانه وتعالى في محكمه كتابه المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu pamoja na wazee wangu, kwanza hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukiwa bado tuko katika mgongo wa ardhi na tukiwa katika nyumba tukufu na mwezi mtukufu na masiku matukufu na wakati mtukufu. Swali jiulize, kuna ambao kwamba sahihi wako katika heka za maut, sakaratul maut. Kuna wengine ndo waingia katika maradhi, kuna wengine watoka ama watolewa hospitalini wenda majumbani, kuna wengine watoka majumbani wenda msikitini, kuna wengine wabebwa wachukuliwa msikitini wanakwenda kuzikwa, kuhifadhiwa. Mimi na wewe tumepata fursa hii ya neema ya afya, basi hatunabudi kusema alhamdulillah kwa neema hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Sisi tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Malasaf, masikitiko makubwa na huzuni kubwa, lau tutasimamishana hapa tuulizane hii miezi 12 iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi ipi na ni gani, basi tutabaki kujikuna kichwa na tutabaki kutafuta mlango kila mmoja ahepe, kwa sababu masikitiko ni kwamba miezi ya Kiislamu hatuijui. Na ni miezi mitatu peke yake ndio inaofahamika na inayotambulikana. Na sababu ya kutambulikana miezi mitatu hiyo ni kwa sababu ya matukio ndani yake, na lau kama yale matukio hakuna katika ile miezi minne, subhanallah, yangelikuwa pia vile vile hayatambuliki. Kwa mfano, tuweza kufahamu mwezi wa Rabiul Awwal, na baadhi ya wenzetu sherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau kama ingelikuwa pia hakuna hilo, haungetambulikana mwezi huu. Watambulikana mwezi wa Ramadhan
kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna ibada ya saum. Lau Mungu angejalia kwamba saumu haiko katika mwezi wa Ramadhani, pia Ramadhani ingekuwa kama Muharram na Safar vile vile ingekuwa haitambuliki. Tufahamu mwezi wa Dhulhijja kwa sababu ndani ya Dhulhijja kuna watu waliojaaliwa na walioafikiwa kwenda haji, kuna ibada ya haji. Kwa sababu ndani yake kuna Eid. Lau ingelikuwa haya mambo pia hayako, lakini hatungeyafahamu ama hatungeufahamu huu mwezi. Na hapo ndani yake katika mwezi huu wa Dhulhijja, lau tutaulizana huu mwezi wa Dhulhijja ni wangapi katika miezi wa Kiislamu, pia tutakujikuna kichwa na kutafakari, sijui mwezi wa 6, mwezi wa 4, nafikiri nadhani sijui. Haya ni masikitiko makubwa. Leo watoto wadogo wa secular section, mtoto tunawapeleka shule, mtoto mdogo atakuja kukusomea kuanzia Januari mpaka Disemba. Atakutajia mmoja kwanza Januari, Februari, Machi mpaka Disemba. Mtoto huyo uje umuulize, hebu nitajie miezi ya Kiislamu, itakuwa sasa hajui. Hatujafundishwa, yani hata tukosa hoja. Wala haiwi lawama madarasa ama ustadhi hamfundishi, la hasha wakalla. Kufundishwa hufundishwa, lakini kwa kuwa sisi tumelelewa katika malezi ya secular, kila mmoja amepita shule, amefahamu shule, mambo yanayofundishwa katika shule yako katika akilini, na wewe mtoto wako akija utamfundisha kile kilichoko akilini. Cha madrasa umefika standard 8 waacha madrasa, umefika darasa la 6 waacha madrasa, pengine wengine hata hawapeleki madrasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 fi kitabillah, iliyoko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal ardha, miezi hii iko tokea mbingu na ardhi kuumbwa. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi 4 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kaitukuza. Lakini sisi wanadamu tuna hoja ama tuna swali mpaka kwa Mungu pia humuuliza. Mtu utasikia, kwa nini ustadh, kwa nini hii miezi itukuzwe? Jibu lake ni kwamba, na wewe kwa nini Mungu kakuumba? Kuna mtu hata mmoja ushawahi akaja katika maswali yote utakapopambana nayo, kuna mtu akasema, kwa nini mimi nimeumbwa binadamu? Yuko? Hakuna. Iweje kwa nini wewe usijiulize kwa nini imeumbwa binadamu, utake la Mungu atakapolitukuza jambo, atakapoamrisha jambo, uwe na hoja ya kuuliza mpaka Mungu useme kwamba kwa nini Mungu ametukuza? La shaka, si swali hilo, wala haitupasi, wala haina faida yoyote ya kutukuzwa. Ni Mungu mwenyewe ndiye ametukuza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi 4 ambayo Mwenyezi Mungu kaitukuza. Moja katika miezi 4 hiyo ni mwezi huu wa Dhulhijja. Mwezi huu wa Dhulhijja, kwa Kiswahili mwezi wa mfungo 3. Katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna baadhi ya mambo ndani ya mwezi huu yamefanywa na utukufu wake pasi na miezi mingine. Kwa mfano, katika mwezi wa Dhulhijja kuna ibada ambayo kwamba imekokotezwa ama imesuniwa ama imehimizwa ya saum ya siku 9, na haswa katika siku ya Arafa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethubutu kwamba alifunga. Hii ni moja katika kuonesha kwamba Dhulhijja ina umuhimu, kwa sababu ibada ya saum ni katika ibada zilizokubwa, ibada zilizotukufu. Pili, katika huu mwezi wa Dhulhijja kuna ibada ya haji. Walioafikiwa Mwenyezi Mungu awajalie wende salama warudi salama na watakabali ibada zao, na wale hawakujaliwa hawakuafikiwa, tumuomba Mwenyezi Mungu mwakani tuende kwa pesa zetu sizo kudhaminiwa. Kwa hivyo ibada ya haji ni ibada tukufu, iko katika mwezi huu wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja
kuna masiku 10 bora matukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwapa nayo, akisema wal fajri wa layalin ashr, hapa na zama za alfajiri na hapa na masiku 10 ya mfungo 3 ama ya Dhulhijja. Kwa hivyo katika huu mwezi wa Dhulhijja kuna matukio haya muhimu yamepatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja, ambayo hakuna mwezi mwingine yalopata isipokuwa mwezi huu. Kisha katika amali utakayofanya katika mwezi wa huu Dhulhijja, ibada yake ni maradufu, malipo yake ni maradufu. Utakapotoa sadaka yako katika huu mwezi wa Dhulhijja, malipo yake ni mara 2 au zaidi kuliko sadaka yako utakapotoa katika Rabiul Awwal, katika mwezi wa Safar na mwingineo. Kwa hivyo ni tofauti. Kwa hivyo katika hizi siku 30 za Dhulhijja, ndugu zangu katika imani, tuhakikisheni, tujikokotezeni, tuweni na bidii sana kuweza kufanya amali nzuri. Pia tukiangalia katika upande wa pili, katika huu mwezi wa Dhulhijja, aswi dhambi utakalolifanya wewe, malipo yake nayo ni maradufu vile vile. Hii ni kuonesha Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi. Ibada ama matendo mema sawa sawa na biashara. Wafanya biashara wengi wana misimu au season za biashara, faida kupanda. Tasikia kwamba ikifika Disemba, mashallah biashara yapanda. Ikifika mwezi wa Dhulhijja, biashara ya mbuzi bei hupanda. Sasa wale wanabiashara hufanya bidii biashara zao wakazikuza, kwa sababu wajua watapata profit ya nguvu ya juu. Sasa na ibada vile vile, ibada hakuna msimu wa kwamba msimu huu nitafanya, msimu huu sitofanya, la hasha wakalla. Ibada ni waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, lakini ufahamu ya kwamba kuna miezi mengine ambayo kwamba ibada zake, amali yake, malipo yake huwa ni maradufu, ni mara nyingi hulipa. Moja katika miezi ambayo kwamba ibada zake ama amali yake, thawabu zake ziko juu, ni mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna kumbukumbu maalum ambayo twafaa tuwe na ibara na faida na mazingatio. Sote twafahamu Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, wakati amefika miaka 83, kauli nyingine 86, hana mtoto, atamani kupata mtoto. Kwa hivyo kisa cha Nabii Allah Ibrahim kuna mazingatio ya kwamba kila ambaye kwamba amejaliwa kuoa, ameishi miaka 10, miaka 20, hajaafikiwa, hajajaliwa kupata mtoto, basi ajiliwaze, aende akasome kisa cha Nabii Allah Ibrahim, namna alivyoishi, ya kwamba usikate tamaa katika ulimwengu, kwa sababu mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim ameketi miaka 86, hana mtoto. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu na kuomba unizawadie na mimi mtoto katika waja wema. Nabii Allah Ibrahim yuomba dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsikia dua yake, fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria kumpatia mtoto mwema, mtoto mtukufu, mtoto mtuifu, mtoto mpole. Suala ni malana nad'u fala yustajabu lana, tuna nini sisi? Mbona tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini dua zetu hazikubaliwi? Kipi cha makosa tulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali, mbona Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aliyosema kwamba wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, mimi niko karibu nao hawaja,
baada mtume kuja kufatwa. Na mmoja katika maswahaba mbedui amwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, huyu Mola wetu yuko karibu, tukimuomba tumnongoneze, tutoe sauti ya chini au tutoe sauti ya juu ili atusikie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya akimwambia, wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu na wao, ujibu da'wata da'i idha da'an, na waitikia dua ya mtu anaponiomba mimi. Lakini malana, tuna nini sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fala yustajabu lana, kwa nini hatujibu Mwenyezi Mungu dua zetu? Mwenyezi Mungu yasema, innahum kanu yusari'una fil khairat, hawa ambao kwamba wanapoomba dua nikawaitikia, innahum ni kwamba wao yusari'una fil khairat, wanakimbilia mambo ya khairat, mambo mazuri, wayad'unana raghban wa rahba, na wanatuomba sisi kwa shauku na hamu, wakiwa na yakini hichi ninachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuitikia dua. Sisi tumuomba Mwenyezi Mungu huku tukitafuta karmanzira kwamba akupe dawa ili upate mtoto wapi na wapi. Sasa Nabii Allah Ibrahim amwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi hamli minas salihin, ewe Mola wangu na kuomba unizawadie na mimi nipate mtoto katika waja wema, watoto walio wema, watoto walio watoifu, watoto walio wazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria Nabii Allah Ibrahim kuweza kupata mtoto. Sio kila anayetaka mtoto aombe ataka mtoto, kwa sababu waweza kuomba mtoto usipate mtoto ukapata kokoto. Leo angalia mijitoto isiyohusikia, mtoto hawasikizi watu wa nje, licha ya watu wa nje hata wazazi hawawasikii. Wapi makosa? Wapi tumekosea? Ibrahim aomba mtoto mwema, mtoto mtuifu. Sisi tunataka mtoto, Mungu yatupatia watoto, lakini haoi watoto, mijitoto mitundo. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba sisi tunapotaka mtoto kwanza twafeli katika kumchagua mke bora au mume bora. Hapa ndipo tunapofeli, kwa sababu mtoto kupatikana mtoto ni maji mawili ya watu wawili, na akhlaki mbili zikiambatana zikiwa nzuri, basi mtoto atakayekuja atakuwa mwema. Lakini ikiwa mtoto au wawili wameungana kwa njia za haramu, wamepatana huko tu bila kutaka kujua itwe kadhi au zesho waishi atakavyoishi, kisha tarajia mtoto mwema, mchague mama wa mtoto bora. Usimchague mama wa kipenzi chako katika roho, utamuumiza mtoto au kizazi kitakachokuja. Pili, twakosa kupata watoto wema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba pindi mmoja wenu atakapomuingilia mke wake husema maneno haya, bismillah, na anza kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola tuepushe na shaitan, kisha na utuepushe na shaitani kwa kile ambacho kwamba utakachoturuzuku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa dua hii ya mtu kuomba hawa walioana kabla hawajafanya jimaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema basi wataruzukiwa mtoto ambaye kwamba hatodhuriwa na shaitani. Kwa hivyo njia mbili tumefeli, ndipo leo hatuna watoto isipokuwa makokoto na kokoto zilizopo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria Nabii Allah Ibrahim mtoto mwema ambaye kwamba Nabii Allah Ibrahim. Falamma balagha mahu as-sa'y, alipofika umri wa miaka 13 sasa, Nabii Allah Ibrahim amchukua Nabii Allah Ismaili kila harakati zake, kila mahala anapokwenda kwa hamu na utamu wa kuwa na mtoto. Alikuwa na hamu ya mtoto, ikawa kila mahali anapokwenda humchukua mwanawe, akamuonesha njia hizi, akamuonesha njia hizi. Qala, akamwambia mtoto wake baada ya miaka 83 au 86,
ongeza miaka 13. Amefikisha miaka, ameketi naye kwa muda wa miaka 13, kwaja amri sasa ya kwamba Ibrahim ni wakati wa kumchinja mwanao. Aoteshwa amchinje mwanawe. Subhanallah. Hebu tutasawar ndugu zangu. Wewe huna mtoto, ukapatiwa mtoto wa miaka 5 au miaka 10 tu au miaka 13 kama Nabii Allah Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhtar amchukue yule mtoto, utakuwa hali gani? Utakuwa na furaha kiasi kwamba ikiwa umepewa mtihani na Mungu kupimwa imani yako, kama imani yako ni dhaifu, wewe waweza kuingia katika shirki, waweza kuingia katika kufuru. Lakini Nabii Allah Ibrahim ni amri ameambiwa ya kwamba amchinje mwanawe, lakini ikawa ni mwenye kutekeleza amri hiyo. Lakini kutekeleza amri hiyo hakuwa yeye ni baba basi akasema mwanangu ni lazima mimi nikuchinje. Hakuna hili wala lete kisu kaiti nikuchinje, la hasha wakalla. Alimchukua kwa hekima akaenda naye sehemu za porini huko, kisha akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ewe mwanangu, nimeona katika ndoto kuwa nimepewa wahi kwangu ya kwamba nikuchinje wewe, waonaje? Hii yatuonesha baba na mama na mwana namna walivyokuwa na mushawara katika mambo. Wewe baba kama baba usiutumie ubaba nyumbani, la hasha wakala, ni baba kweli, lakini una haki na mtoto ana haki. Ikiwa wataka kuamrisha jambo usimwamrishe, keti chini umweleze, umfahamishe ili ajue kwamba nafaa kufanya au sifai kufanya. Mara nyingi twafeli katika malezi ya kulea watoto, ndiposa watoto wetu watukimbia. Baba waingia nyumbani wapishana na mtoto ima dakika 2 au ni masekunde au njisa, humuoni tena mwanao yukukimbia wewe, kwa sababu kila wakati ni mkali. Ukali haujengi jamani, ukali haufanyi malezi bora kwa mtoto. Mtoto kaa naye, mfanye rafiki. Utakapomfanyia rafiki ndipo utamjua matatizo yake, uweze kumsuluhisha ama uweze kumuongoza. Lakini ukiwa mkali atakukimbia, hutojua makosa yake. Utakuja kusikia nje fulani ni teja, fulani ni mlaji miraa, fulani ni tariku swala, na ni mwanao waketi na nyumbani, lakini hujui matatizo yake kwa sababu wewe umekosa misingi madhubuti ya kumlea mtoto. Kana mtoto, mfanye rafiki ili ujue makosa yake. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuelezea Nabii Allah Ibrahim kuhusu masala ya kuchinja mwanawe. Nabii Allah Ismail alikubali kwa kuwa ni amri. Hii ni dalili wazi ya kwamba ikiwa mtoto hutomlea katika malezi mazuri ya kumfanya rafiki, mtoto hatakusikiliza katu abadan. Mtoto hawezi kusikiliza ikiwa wewe una uadui na mtoto wako, kila wakati ni mkali. Lakini ikiwa wewe ni mtuifu, baba ni mpole, wataka mwanao aende vizuri, ukamfanya rafiki, mtoto yule kama yule atakubali, atakusikiliza wewe kwa sababu ni rafiki yake. Sasa Nabii Allah Ismail akaweza kukubali kuweza kuchinjwa. Lakini ndugu zangu katika imani, na yote haya tupata faida gani katika kiswa hichi Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail? Je, ni visa tu tuvisomeni katika Qur'ani na tutoleni darasa? La hasha wakala. Faida zinazopatikana katika kiswa cha Nabii Allah Ibrahim, faida ya kwanza, as-sam'u wa ta'a, ni usikilize na utii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo utakapoambiwa jambo hili halifai, jamaa, Mwenyezi Mungu yasema kadha, mtume yasema kadha, subhanallah, utatafuta mwana chuoni wako yule atakaye kukusaidia wewe. Je, wanazuoni wasemaje, watafsiri vipi? Pengine wanazuoni wamekhtalifiana bana. Wanazuoni imekuwa sahihi kwa karne hii ndio wamekuwa kipeo mbele kabisa. Hata aya ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake zaachwa nyuma, angaliwa fulani kasema hivi, basi nishapata pa kujizuilia, wacha nimsikilize. Faida ya pili, imal salihan watruk atharan, tenda mema uache athari katika huu ulimwengu. Nabii Allah Ibrahim alqaba ile, tumkumbuka yeye Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim
Twamkumbuka kwa sababu ya hichi kichinjo tunaochinja. Ndugu zangu katika imani, swali jiulize wewe mwenyewe pamoja na mimi, lau utaondoka hivi sasa, umeweka athari gani katika huu ulimwengu? Lau utaondoka, ile athar itaweza kukusaidia kaburini na kesho ya Kiyama. Umejiuliza swali hili? Na je, ikiwa umeweka athari mbovu, fanya bidii uiondoshe ile athari mbovu, kwa sababu ni hatari yako kwako, kwa sababu hata ukiingizwa kaburini, ile athari uliyoacha katika ule mradi ama athari uliyoacha katika ulimwengu, ujue madhambi wayapata mpaka Kiyama. Jambo la tatu ni kwamba almushawara baina alwalid walwalad. Katika Kiswahili tupata kwamba faida kushauriana baina ya mzazi na mtoto, lazima kupatikane kushauriana baina ya mzazi na mtoto. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na mwanamke kama yule, akamwambia Rasulullah, babangu ameniozesha mtoto wa ammi yangu, mwanamume ambaye kwamba ni mtoto wa ammi yangu, na mimi sikumpenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, wataka kuachwa? Yule mwanamke akamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitaki kuachwa, lakini nataka kufundisha umma wa Kiislamu, haswa wanawake, ya kwamba pia ana haki mwanamke, hata kama ni binti yako wataka kumuozesha. La, sio baba, mimi nitakuozesha huyu. La, shawakala, uketi naye wewe, atakayeketi yeye, mshauri, mpe naswaha, muadvise, mketishe chini, umueleze, aelewe ulimwengu ulivyo, ili kama kuamua, aamue kwa kupenda kwake, sio kwa kulazimishwa wewe. Jambo la 4 kumalizia, faida tunayopata katika Kiswahili ni alfarju baada shida. Faraja baada ya shida. Wewe kuwa na dhiki utakazopata dhiki, kuwa na tabu utakazopata utakapokuwa na tabu, lakini ujue ya kwamba baada ya dhiki nini? Ni faraja. Mtume Nabii Allah Ibrahim alipokuwa ameambiwa amchinje Nabii Allah Ismaili mwanawe, kisha kaja amri akaletewa kondoo kwenda kumchinja, kumkomboa Nabii Allah Ismail. Baada ya muda mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatia bishara njema Nabii Allah Ibrahim kumpatia mtoto mwingine ambaye kwamba ni Nabii Allah Ishaq. Kwa hivyo hivi viswa vilivyoko katika Qur'an si tusome tu au tuweke halaka na durus, la hasha wakalla, ni tuzingatie kina maana gani hichi kiswa, ili tupate kusoma, kwa sababu hakuna jipya katika ulimwengu huu. Kila tutakalolifanya limepita na zama ambazo kwamba zilizokuwa kabla yetu sisi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu wal barrul karim. الحمد لله العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى أصل على كل شيء وأساس على كل خير، فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ويقول سبحانه وتعالى في محكمه كتاب المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وصلوا على رسولكم الذي أمر الله تبارك وتعالى بصلاة عليه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله
inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum washkuruhu wa la takfurun. Aqimis salah.